Hii kiongozi wa Economic Freedom Fighter ama EFF Julius Malema amepewa siku tano aweze kuomba msamaha William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya kwa matamshi ambayo alizungumza wakati akiwa hapa nchini Kenya. Kulingana na senator wa kaunti ya Nandi Samson Cheregai, kama vile unaona hapo kwa screen, nasema kwamba we are giving Malema the next 5 days to make an apology to the president and the government, and he should never be given a passport and a visa to come to Kenya. Unaona mtazamaji, huyo ni Senator Samson Cheregai ambaye amezungumza na kusema kwamba Malema ama Julius Malema anafaa kupewa siku tano aweze kuomba msamaha William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya kwa vile ambayo kwa maneno ambayo aliyazungumza. Unafahamu kwamba Malema alizungumza na kusema kwamba William Samoei Ruto wakati wa kampeni alipromise watu vitu mingi, lakini sasa hivi vitu ambazo aliwa promise watu hajakuwa hakizitimiza, na hivyo akamwambia William Ruto abadilike na aache kuwadanganya wa Kenya.